aking'aa kwa uzuri wa sura, umbo na tabia, mwenye bahati ya kuwa na baba, mama na ndugu pia. Intisar binti Walid, binti mwenye asili ya Kiarabu, nywele ndefu na kasura kwa upole pia. Alipokea ujumbe mfupi wa babaye akimtaka arudi nyumbani kulingana usiku na kwa ajili ya usalama wake. Akaweka simu pembeni baada ya kusoma na kulani kero na usumbufu wa baba yake. Kukaa na marafiki, kucheza michezo mbalimbali, ndio yalikuwa mambo yaliyomfanya kujihisi kakuwa na yuko huru pia. Masaa mawili baadaye akaamua kurudi nyumbani, akisindikizwa na marafiki zake, wakicheza na kupiga soga njiani. Ghafla macho yakamtoka Intisar baada ya kuona rangi mbili za tahadhari zikiwaka nje ya nyumba yao, huku askari na madaktari wa dharura wakishughulishwa na jambo fulani. Mungu wangu, alijisemea Intisar, huku akijaribu kuondoa dhana na hofu iliyozuka moyoni mwake na akilini pia, mara baada ya kuona taharuki ile tena mbele ya nyumba yao. Akajisogeza kwa kunyata, huku akimlilia Mola wake kisiwe kile anachokifikiria. Ghafla maombi yake yakamsaliti, kwa macho yake kuona kiatu cha marehemu aliyelala pale chini ni kile kile cha baba yake. La haula, Intisar alijisemea. Miguu ikapoteza nguvu na mwili ukasinyaa. Intisar akaanguka chini na kuanza kudondosha machozi ya uchungu yaliyosababishwa na kifo cha marehemu huyo, huku maneno yakimtoka: baba, rudi baba, sirudi tena baba yangu, tafadhali, tafadhali Mungu, mrudishe baba yangu, naahidi sintarudia tena, tafadhali Mungu. Polisi walisogea karibu yake wakijaribu kumtuliza kwa kupoteza mtu wake wa karibu. Intisar hakuacha kujilaumu, huku akikumbuka ujumbe baba yake na kujisemea, kumbe ulikuwa ukiniita ili kuniaga, kwa nini hukusema baba yangu? Mtu asiyemwona uso wake alimsogelea, kisha kumkumbatia na kuanza kumtuliza kwa kutaja jina lake kana kwamba anamjua. Sauti ilipenya kwenye masikio ya Intisar na kumfanya atambue sauti hiyo. Haikuwa sauti yeyote isipokuwa baba yake mzazi. Baba, rudi baba. Dhana bado zikamdanganya ni mawazo yake ndiyo yanamfanya ahisi uwepo wa baba yake. Kumbe yule marehemu hakuwa baba yake, alikuwa ni jirani yao. Intisar alifurahi sana na kujionea Mungu kajibu maombi yake. Mwanangu, siku zote tambua kuwa wazazi ni bahati ya mara moja tu katika maisha yetu hapa duniani. Wakishaondoka hakuna namna ya kurudi tena. Kamwe usidharau yale wakukanyayo, na itikia wito wao na uwe mkarimu kwao, Mzee Walid alimwambia Intisar.